nashinda game zote game. Hii ni game ya 9 sasa. Siwezi kwa kawaida kwa hiyo sasa nacheza game moja moja na kuendelea. Kila game kuna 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 malengo. Malengo yatakuja game ya mwisho. Sikia kwa game ya mwisho tutajua nitakuachia wapi. Lakini kwa sasa hii tuna focus na kila game moja moja kwa kila game. Kwa sasa hii bado siwezi kuendelea. Ile kama promotion bado running behind your mind while you throw in the middle of the field. Games zimefuatana, najaribu kwa kila mchezaji nafasi hiyo ile ya uchovu sana kwa mchezaji wangu. Alicheza last game, alianza hii game niliona kainge. Game pia ikiwa nilijua small stars hiyo timu ndogo, timu kubwa iko na wazoefu na nilijua pressure the way yenye imekuwa, nilijua kuna time nitakuwa chini na nitamhitaji kwa hiyo experience yake. Ndio ukiangalia kwa hiyo game Dedi amekuja kutubeba, hana ile uoga, experience yake imetusaidia sana imetuongeza tena. Brother, how emotional are these games for you having lost your team manager? Nadhani lose team manager, nadhani pia nadhani imekuwa ukiangalia vijana waliamua game za mwisho zote wanapigania yule team manager, na ndio na side hiyo ni kitu inawapush sana. Wakiangalia kienda kama tunaenda ku lose game, wanaona ni kama wamemkosea. That's why wanaona push sana. Tangu team manager wetu atoke, we win game mbili na zote zimekuwa za away, tough matches against Granada Villa, against Kisumu All Stars, na zote ukiangalia wanajituma wakisema jamaa wako pale half time. Mimi nimeingia pale nikiwaongelesha, wanasema coach, tulia, tuna fight ya team manager wetu, lazima tuwinie. Congratulations.